Tutaongea na wakubwa wa chama. Tutaongea na wakubwa wa chama. Kwa sababu watuambie kama wanataka hii chama iendelee kuweko ama tutoe. Tulikuwa na by-election Embakasi, wakasema sisi Embakasi atatuweki candidate yetu ya Jubilee. Tukasema okay, really, na hiyo kadrio mkono ilikuwa fresh, ile hali ilikuwa fresh. Tukasema okay, naelewa. Imekuja Kibera tena ati hatuweki candidate yetu, ati kwa nini? Ati handshake imekuweko. Tena tumeenda Mombasa huko Msambweni, tena wanatuambia ati kwa sababu ya handshake hakuna haja ya kuwa kuweka. Why is it that it should only be to believe that is sacrificing their chances? Yani kutoa candidate yao, wanatoa candidate wanakia hiyo, wanatoa candidate wanakia hiyo. Hapana, hiyo ni maswali tunauliza na hatujaelewa. Kama wakubwa wetu wanataka tuvunjilie hii chama, watuambie mapema, tuanze kujipanga mapema. Sina mna hiyo? Yeah. Simulizema mnataka kunipeleka vumvu? Yeah. Mnataka nipeleka vumvu bila chama kweli? Lazima chama ikuweko? Yeah. Sina mna hiyo? Yeah. Kwa hivyo wakubwa wetu waanze kutuambia, wanawajue sisi tuko na wasiwasi tukiwa hapa chini. Kwa vile any elective position wanatuambia wacha hiyo na handshake, wacha hao wasimame na wao wengine. Alafu tena officials wetu wa juu, ndugu Ituju na ndugu Mrathe, nao tena wanasema candidate yetu atakuwa candidate wa ODM. Amen. ODM shuwa uya. Kanda mshini ya kweli. Kanda wanatuambia tena ati candidate, presidential candidate wetu atakuwa ODM. Watuambia mapema if they want us to remain with this party called Jubilee, ama kama wanataka tufunge.